Na mji wa Busia kwa sasa unapewa sura mpya kabla ya kuandaa makala ya nne ya vikao vya seneti mashinani mwezi ujao. Wakazi wa mji huo wa mpakani pia watanufaika kutokana na uimarishaji muundo msingi, ikiwa ni pamoja na uwekaji matarumba na maeneo ya kuegesha magari. Wakazi wa mji huo wamepongeza bunge la seneti kwa kuchagua kaunti ya Busia kuandaa vikao vya seneti mashinani, wakisema tayari wanafurahia matunda ya ugatuzi. Makala ya nne ya vikao vya seneti mashinani yatafanyika mjini Busia kati ya tarehe 23 na tarehe 27 mwezi Septemba mwaka huu. Nashukuru the speaker of the Senate Mheshimiwa Amason Jaffa Kiki ya kuchagua Busia as one of the counties enye wanaenda kukaa siku mbili ili wajue ama kujadiliana mambo yao ya Senate. And check and say that the area they have to do like the way we are doing here. The other side there, we are doing some beautification for flowers. Tunafurahia na sanaa yetu kuja hapa sababu tunajua tukuja maendeleo mengi kushinda hii yenye iko sasa. Hii barabara ni kubwa na hii parking imeundwa, ukienda town wametengeneza vizuri, si venye ilikuwa pale awali.